Uandishi wa kitabu unakusaidia kujenga authority kwenye field yako, lile eneo ambalo umelichagua kwenye maisha yako. Lakini pia inakusaidia kusambaza mawazo yako na kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini cha muhimu zaidi, inakusaidia pia kugusa na kubadilisha maisha ya watu wengi. Kama wewe ni mtu ambaye una maswali au una dhamira kati ya mambo haya yafuatayo, basi kozi hii itakufaa. Kama wewe ni mtu ambaye unatamani kuandika kitabu ila haujui uanzie wapi na hujui ufanyaje, kozi hii itakusaidia kitu cha kufanya. Kama wewe ni mtu ambaye tayari umeshaandika, una vitu vingi viko kwenye kompyuta, umeandika kwenye makaratasi, lakini hujajua unafanyaje kuviorganize ili kiwe kitabu, au una mawazo mengi hujajua uyafanyaje yageuke yawe kitabu, kozi hii ni kwa ajili yako, kwa sababu itajibu maswali yako na kukuongoza pia. Lakini tatu, kama umeshaandika kitabu ila haujafanikiwa kukifanya kiuzike vizuri sokoni, nitakueleza sales strategy na distribution strategy ambazo unaweza ukazitumia pia. Unauzaje na unasambazaje kitabu chako? Lakini nne, kama unatamani kitabu chako kibadilishe maisha ya watu wanaokisoma, kuna vitu unatakiwa kuvifahamu. Vitabu vyangu nimepata shuhuda nyingi sana za maisha yaliyobadilika, watu waliokuwa chini wakapanda juu, watu waliokata tamaa wakapata matumaini, watu ambao walikuwa wanataka kujua lakini wakapata tumaini la kuishi tena. Kuna namna unatakiwa ukiatamie kitabu chako ili kilete matokeo kwenye maisha ya watu. Lakini pia kama umeshachapisha kitabu ila hujajua namna ya kukisambaza, unajiuliza nitafanyaje kisambae kiwafikie watu wengi, iko namna ambayo nitakufundisha kwenye kozi uweze kujifunza na uweze kutumia mbinu hizo. Na mwisho, kama umeandika kitabu kizuri sana, unakiamini wewe na pengine kuna watu wachache wamekisoma wamekiona ni kizuri sana, na unatamani kupitia kitabu hiko ualikwe kwenye mikutano, kwenye semina, kwenye makampuni, ili uweze ukafundishe kupitia kile kilichoko ndani ya kitabu chako, ziko mbinu unaweza ukazitumia ambazo nitazifundisha kwa ufasaha sana katika kozi hii. Kumbuka kozi hii ni ya wiki mbili tu, Novemba 6 mpaka Novemba 20, na itafanyika online. Jiunge na watu ambao wanaanza kubadilisha maisha na safari yao katika uandishi wa vitabu kwa kutumia nambari za simu zilizoko hapo chini kujiandikisha, ili uwe mmoja wa watu ambao nitakuwa nao darasani. Wote waliopitia kozi hii hawajabaki kama walivyo, na uandishi wao umeenda kwenye next level. See you in the class and see you at the top.